Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Asante sana. Tunajua kwamba mambo ni mengi hapa mjini, lakini kwa mzee Magoma bwana, tunaweza tukasema kwamba yeye hajawahi kuchoka. Ndivyo tunavyoweza kumtafsiri mzee Magoma, ambaye yeye ni mpenzi na mshabiki kindaki wa klabu ya Young African Sport Club. Tunajua kwamba hapo nyuma mzee Magoma aliweza kutrendi sana baada ya yeye kuonesha kwamba hajaridhishwa na uongozi wa klabu ya Young African Sport Club. Pia alisema kwamba yeye rasmi hautambui uongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia aliweza kupata upinzani mkubwa sana kwa wale wanaoukubali uongozi wa klabu ya Yanga, pia kwa mafanikio ambayo yameweza kutokana na uongozi wa Yanga wa Engineer Hersi pamoja na jopo zima la udhamini wa GSM. Kwa hiyo leo yeye mzee Magoma tuliweza kumsikia kwamba ametoka hadharani baada ya uchaguzi wa klabu ya Yanga kuweza kufanyika na kuweza kusema kwamba bado ameendelea kushikilia msimamo wake wa kuto kuamini kwamba uongozi wa Yanga bado umekuwa ni kipengele kwake. Ameweza kuja na hoja tofauti ambapo amekuja kuzungumzia swala la uwanja ambalo klabu ya Yanga linaenda kulifanyia kazi. Ni kwamba klabu ya Yanga rasmi iliweza kutangaza kwamba inaenda kuanza masuala ya ujenzi wa uwanja wake ambao utakuwa ukitumika katika mechi za nyumbani za klabu ya Yanga. Sasa yeye ameweza kusema kwamba uwanja ule umeweza kuwa na maslahi upande mwingine, ambapo hapa anamzungumzia mfadhili wa klabu ya Yanga, yani GSM, kwa sababu klabu ya Yanga itaenda kuchukua 50% na GSM yeye kama mfadhili pia ataenda kuchukua 50% za umiliki wa uwanja huo. Wakati yeye mzee Magoma ameweza kuja na hoja ya kusema kwamba yeye anachoamini kwamba Yanga kama timu inaweza kuhakikisha inaweza kuwa na uwanja wake rasmi wa kwa umiliki wa 100%. Ameweza kusema hilo kwa sababu ameweza kuona kwamba klabu kama Azam FC imeweza kuwa na uwanja wake binafsi. Kwa nini klabu kama ya Yanga ambayo inaendeshwa na wadhamini kwa 100% kubwa inashindwaje kumiliki uwanja kwa 100%? Kwa hiyo ni mojawapo ya kipengele ambacho ameweza kukileta hadharani kama ni hoja mojawapo ambaye inaweza kumweka yeye mbele kwa kupinga uongozi wa klabu ya Yanga. Pia amezungumzia mchakato mzima wa kura au upigaji kura au uchaguzi katika klabu ya Yanga, na kusema kwamba inakuwaje kiongozi anaweza kupitishwa bila kupingwa. Kwa hiyo hapo kuna namna fulani mambo ya sintofahamu yameweza kutokea. Sio rahisi kwa klabu kupitisha mgombea bila kuweza kupingwa tu. Ameweza kutolea mfano kwa klabu ya Real Madrid. Klabu ni kubwa, kwa hiyo ameweza kuona kwamba kipindi klabu ya Real Madrid ikiwa inafanya uchaguzi wake, kulikuwa kuna tension kubwa ya kuonesha kwamba jinsi gani viongozi huwa wanajipanga kukabiliana na swala la kupiga kura. Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Asante sana.